ne de wanti ko mane de wam sagiria monsieur abdillahi ambri le le dina le jour wana zone wa he mana yude hazia he alhamdulillah wana zone wa he watuja wa jazina jimbolo vamoja na wababa iko mane de wale yao wantu wao unu de patro madani vamoja na monsieur waliji vamoja na monsieur Archimède. Ashmedi unu mnyawe kombane wena hazi zambal nambal utumona isu ya leo akoja jamtukuze ufundi umanania ikombane le alo zao isu ya leo Mesue Ashmeda utajuali mwashita kuwantua hone vavo jibolini watuan wa hilzina watozia kama ivavo ile izitongo zene kama haraka haraka wanazoni wa Mesue Ambri o wasijijua mana tavora listi Merci Jijua. Osu wana zonwae, mana wamne taumo. Vamojana wababa ikomane de wale yao wana zonwao. Monsieur Madani, Monsieur Waliji, Monsieur Archimède. Wantu wao, uto nwana wako, jimbo se tuko wala nisa. Monsieur Apa, au nila nisa? Ah, sila nisa. Okay. Mana Arusi, jotao mwamba... Loji wa tuzuri ya faudi wa uhuta juwa wama na ukia delegasyo yo wa moja na usha usuwa hao moja jogo ntuku zani wako Chofira kata Chofira kata wa moja na benuwa oji mbolo wa pavin za tome ni uwe hawa na kuna vwani Picha mbolo Bwana Madani wa moja na madamu Pamoja na mabaini matukufu na mabaini mahudhuri ya bani Sintamani ya morso Morso hiba Bwana Madani Icheo Leolo chumolo Sina malanya bu Mashitidi bani Shababi Tatoju wanakawa Nesu tamani chumolo Watimana mtumshu wa Na umana wa Sina mtu Thank you.
Aïe, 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 aïe.